Wengi wanichukulia kama ndoto hatari sana kuweza kutokea, ndoto ambaye wengi wanichukulia kama bado wanazidi kuota, lakini huu ni ukweli wote. Lexi ndiye mwenye kusema kuhusu mali yote ambayo ilikuwa inamilikiwa na Mother Katana na mali ambayo sasa hivi inazidi kumilikiwa na kijana wetu Junior. Swali linabaki, nini itaweza basi kufanyika katika kipindi cha beki? Wengi wakizidi kubaki na maswali bila majibu, lakini nimekuja hapa kuweza kuambia kinangaubaga kitu ambacho hukuweza kufahamu ambacho kitaweza kufanyika kwenye kipindi cha beki. Kwanza kabisa, Lexi hatakuwa na haraka, atangoja basi wakati mwafaka aweze kurudi kwenye nyumba ile mansion, wakati mambo yote yatakuwa yameweza kutulia. Na hapo bado naona kwamba Trisha ataweza kufaulu kuweza kufanya divorce na Junior na atapata share yake kama vile ilikuwa imepangwa. Trisha alikuwa na mpango wa kuweza kuchukua mansion na kubaki kwenye nyumba hilo, na haya yote yatatendeka. Haya yote yatafanyika kwenye kipindi cha beki, ambapo Trisha ataweza pia kuweza kuhisi nyumba ile, ukipenda mansion, ambayo amekuwa kitamani kwa muda mrefu. Na kwa upande mwingine tunaona kwamba Junior itambidi na kumlazimisha aondoke, maana alipata share yake ambayo ni 50-50. Na katika share hiyo ya 50-50, nyumba ilikuwa basi imilikiwe na Trisha, na hiyo ndipo kitu ambacho kiliweza kufanywa rasmi. Mbali na hapo, Junior ambaye ataenda kuishi maisha yake kidogo, ataweza kumwacha Trisha kwenye nyumba bila kufahamu kwamba Trisha kitazidi kumramba, maana tunaona kwamba rasmi familia yote ambayo ni anko yake Lexi, Lexi mwenyewe, mama yake mzazi, wataweza basi kufunga virago na kuelekea kwenye nyumba hiyo, huku wakiwa na full force ya polisi pamoja na lawyers ambao wataweza kurepresent na kumuondoa Trisha kwenye nyumba hiyo. Swali kibaki, basi Trisha ataenda wapi? Hiyo usiweze kutaka kujua, lakini kitu ambacho nafaa kuweza kufahamu ni kwamba Trisha ataondolewa kwa nyumba, na kitu ambacho nafaa ufahamu, documents zote za kuonyesha kwamba urithi ule na mali zote zinaweza kumilikiwa na msichana wetu ambaye ni Lexi zitaweza kuwadia. Na haya yote ni makala ambayo nazidi kuandalia. Cha muhimu ni uzidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe na usisahau kulike kazi zetu.